aliyekuwa mchezaji wa kipindi cha Machachari, Bahati au Baha, ameweza kutangaza wazi kwamba yeye na mpenzi wake wanatarajia mtoto hivi karibuni. Baha alishare kupitia mtandao wake wa Instagram ambapo anajiita Taylor Mbaya au Kamau. Na basi akashare picha ambazo zinamuonyesha yeye na Georgina ambaye ni mpenzi wake na kuandika, "Never been this excited to meet someone in my life. Stay tuned on YouTube channel 3 PM." Basi ameshare hiyo video pia katika huo mtandao wake wa Instagram, na basi hii kwa kweli imewa surprise wengi sana ambao hawakutarajia kwamba wanaweza wakatangaza kwamba wanatarajia mtoto hivi karibuni. Hongera sana kwao. Basi mtoto ni baraka, au sio mtazamaji? Mwaka huu watu wengi sana watajifungua, kwa sababu tuliona Nadia alijifungua, ndio huyo mtoto wake Baha naye anajifungua. Pia Kabi wa Jesus pia anatarajia kujifungua. Pascal Tokodi yeye pamoja na mpenzi wake pia wanatarajia mtoto hivi karibuni. Anyway, mtazamaji wa Swift Media, unachukuliaje kuhusiana na hayo ya hawa mastaa kuhakikisha kwamba wanajaza dunia? Niambie maoni yako na uniambie ni msanii yupi au ni star yupi ambaye unahisi kwamba basi anafanya vile ambavyo inavyofaa. Tulisikia kwamba Bahati solidai kwamba mwaka huu Bahati atapewa mtoto wa mwisho. Bado hatujaona dalili yoyote, lakini iwapo tutaiona, basi mtazamaji wa Swift Media, si lazima nihakisha kwamba nakujuza. Anyway, hongera sana kwa Baha au Kamau pamoja na mpenzi wake Georgina kwa mtoto wao ambayo wanatarajia kumpata hivi karibuni. Niambia maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata taarifa mpya kila wakati.